Nandez Baraza ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya fedha na mipango ya kiuchumi katika baraza la magavana amewasuta wabunge kwa kukataa ombi la kuongeza mgao wa kaunti wa mwaka wa kifedha wa 2024-2025. Aidha, Baraza amebainisha kuwa vitengo vilivyogatuliwa vinahitaji fedha zaidi ili kutekeleza miradi hiyo. Gavana huyo pia alihoji sababu ya kukataliwa kwa mswada huo, akibainisha kaunti zinafaa kufadhiliwa vyema ili ugatuzi uweze kufaulu. Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya fedha, mipango na uchumi katika Council of Governors, jana tumehuzunika sana na ile committee ya budget ya National Assembly kwa kupinga pendekezo la senators kuongeza pesa kwa magatuzi zetu zote 47 kwa shilingi bilioni 415.9. Wale kamati ya National Assembly bado wanasema ya kwamba county zipate only 391 billion Kenya shillings, ambayo ni pesa haitawezesha counties zetu kufanya shughuli kama hizi za ukulima, kununulia wananchi na wananchi wetu mbolea, mahindi. Najua leo tumekuja kwa shughuli ya agriculture hapa, wakulima wetu wanataka mbolea, madaktari wanataka pesa kulipwa, tuko na medical equipment services tunahitaji pesa. So tungependa kuhimiza kamati ya budget ya kwamba you need to reconsider ile proposal ya Senate ya kuongezea counties pesa kutoka shilingi bilioni 385 hadi shilingi